Naam, mtazamaji, Rais Samia Suluhu sasa anapitia wakati mgumu sana Ikulu Dodoma. Licha ya Samia Suluhu jana kutuma barua ya kukataza bunge la Ulaya kutozungumzia masuala ya mauaji na ukandamizaji nchini Tanzania, wabunge hao wa Ulaya sasa wamepuuzilia mbali kabisa barua hiyo iliyotoka kwa serikali ya Samia Suluhu Tanzania, na kikao hicho kiliendelea bungeni Ulaya kama kawaida mchana wa jana, na wabunge hao wa Ulaya sasa wamemshambulia Samia Suluhu na serikali yake kwa maneno makali na shutuma za ukandamizaji, udanganyifu katika uchaguzi, utumiaji wa risasi na mauaji katika maandamano, pamoja na kumfungia kinyume na sheria kiongozi mkuu wa upinzani Tundu Lissu. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa urefu zaidi. Jioni ya Novemba tarehe 26, wimbi la shutuma kali liliibuka dhidi ya Samia Suluhu katika vikao vya bunge la Ulaya, huku wabunge hao wakitoa ukosoaji mkali wa mgogoro wa baada ya uchaguzi wa Tanzania. Mjadala huo uliorushwa moja kwa moja na mamilioni ya watu mtandaoni ulijikita zaidi katika mauaji, kupotea kwa watu au kutekwa nyara, kuzimwa kwa mtandao wa kijamii na ukandamizaji wa kimfumo uliofuatia upigaji kura wa Oktoba tarehe 29 Tanzania, msitizo maalum wa kufungwa jela kwa kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Pia wabunge walielezea hali hiyo kama dharura ya kidemokrasia ambayo ilihitaji uangalizi wa haraka wa kimataifa dhidi ya serikali ya Tanzania. Katika kikao chote, spika baada ya spika huko bunge la Ulaya walitangaza kuwa uchaguzi wa Oktoba 29 ulikuwa na machafuko na haukuwa wa haki. Wabunge wa bunge hilo la Ulaya walitaja kufungwa kwa viongozi wa upinzani, kupigwa kwa raia, ripoti za utekaji nyara, makosa yanayohusiana na kura, kukaribia kuzimwa kwa mtandao ama interneti, na kile walichokiita kutokubalika kwa 98% ya ushindi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa wabunge hao wengi, ushahidi haupendekezi uchaguzi, lakini mchakato ulioratibiwa ulioundwa kuondoa ushindani wa kisiasa. Wawakilishi kadhaa walielezea kutendewa kwa waandamanaji na sauti zinazopingana kuwa ni za kikatili na zisizokubalika. Walirejelea ushahidi wa video wa polisi wakifyatua risasi za moto, mashambulizi dhidi ya umati wa waandamanaji vijana nchini Tanzania, na vikosi vya serikali vilivyofunga vitongoji vinavyochukuliwa kuwa ngome za upinzani. Mbunge mmoja katika bunge hilo la Ulaya alifupisha hali hiyo kama risasi, ukatili na kizuizi dhidi ya ukweli, akishutumu mamlaka ya Tanzania kwa kuwalenga vijana wa Kitanzania kwa sababu tu ya kudai haki zao za kidemokrasia. Mengi ya mjadala huo ulijikita katika mauaji ya baada ya uchaguzi, huku wajumbe wakitaja ripoti kuanzia dazeni hadi zaidi ya watu 2000 waliofariki au kuuawa. Ingawa idadi kamili inasalia kugombaniwa na haina uhakika, wabunge hao walidai kuwa pengo kubwa lenyewe lilionyesha ukandamizaji wa makusudi wa habari. Ukamataji holela pia ulijadiliwa kwa kina, ikiwa ni pamoja na kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu ambaye ni kiongozi wa Chadema, ambayo wabunge wengi wa Umoja wa Ulaya walitaja kuwa ni ya kisiasa na mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya uhuru wa kimsingi na wa kisiasa. Mjadala ulipozidi kuwa mkubwa, wabunge wengi walidai kuachiliwa mara moja kwa wafungwa, kupatikana kwa kesi za haki na uchunguzi usio na upendeleo kuhusu madai yote ya mateso, kutoweka na kutumia nguvu kupita kiasi. Baadhi ya wanachama walikwenda mbali zaidi, wakitoa wito kwa mahakama ya kimataifa ya jinai kupelekwa na kulenga vikwazo dhidi ya maafisa wanaohusika. Wengine walitaka EU kushinikiza uchaguzi mpya nchini Tanzania chini ya usimamizi kamili wa kimataifa, ikiwa Tanzania inataka kurejesha imani ya umma na uhalali wa kidemokrasia. Matangazo ya moja kwa moja ya mjadala huo yalivutia watu wengi Afrika Mashariki, huku wa Tanzania wakijaza sehemu za maoni za TikTok kwa wakati halisi. Watazamaji wengi walionyesha afueni kwamba mgogoro wa nchi yao ulikuwa unajadiliwa katika ngazi za kimataifa. Mvutano uliongezeka zaidi wakati wa bunge hao wa Ulaya walipoangazia suala muhimu la kiutaratibu, kura iliyopangwa kufanyika Novemba 27, ambayo inaweza kuamua kama EU itasimamisha msaada wa kimaendeleo wa euro milioni 156 uliotengewa Tanzania kwa mwaka 2025. Hoja hiyo iliyoungwa mkono na kamati kadhaa tangu Novemba 20 inataja kile wanachama walichokiita kurudi nyuma
kusukuma kwa demokrasia kali, matokeo ya mwisho yanatarajiwa kutuma ujumbe mzito wa kisiasa bila kujali kama fedha hizo hatimaye zimezuiwa au kucheleweshwa. Kando na kura ya msaada, azimio tofauti la haki za binadamu pia limewekwa kuanzishwa. Azimio hili linaweza kurasimisha shinikizo la EU kwa serikali ya Tanzania kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na kufungia fedha chini ya mfumo wa NDICI Global Europe. Wabunge kadhaa walisitiza kuwa uwezo wa kifedha ni muhimu, wakisema kuwa mazungumzo pekee yameshindwa kuzuia ukiukaji wa haki. Hata hivyo, wabunge hao wanataka sasa uchaguzi ufanyike upya na wote wapate haki. Kutokana na hali hii, ubalozi wa Tanzania mjini Brussels ulitoa maandamano rasmi ya kidiplomasia kabla ya mjadala huo. Maafisa walielezea kikao cha bunge kama kudharau mamlaka na ukiukaji wa makubaliano ya Samoa kati ya EU na nchi wanachama wa OACPS. Kwa mujibu wa ubalozi huo, Tanzania haikupewa nafasi ya kuwasilisha msimamo wake, hivyo kufanya mjadala huo kwa asili kuwa wa upendeleo na usio wa haki kiutaratibu. Katika barua yake, ubalozi ulisema kuwa EU ilikuwa ikiendeleza hadithi ya upande mmoja na kwamba Tanzania tayari ilikuwa imeanzisha uchunguzi huru kuhusu matukio yanayohusu uchaguzi huo. Wawakilishi wa serikali walisisitiza kuwa hali hiyo inapotoshwa kimataifa na kwamba baadhi ya habari zinazosambazwa barani Ulaya zilitoka kwa wahusika wa kisiasa wanaotaka kuyumbisha nchi ya Tanzania. Hata hivyo, wabunge wa Ulaya walipinga kwamba ujumbe wa waangalizi wa EU na Umoja wa Mataifa tayari umetoa wasiwasi sawa. Walieleza kuwa ripoti nyingi kutoka taasisi za Kiafrika ziliendana na tathmini zilizowasilishwa katika chumba hicho, hivyo kufanya shutuma za serikali ya Tanzania za upendeleo kuwa ngumu kudumishwa. Uwepo wa ushahidi wa kikanda, walisema, uliimarisha kesi ya ushiriki wa EU. Katika mitandao ya kijamii haswa kwenye TikTok, Instagram na X, Watanzania walijibu kwa hisia kubwa mjadala wa bunge hilo la Ulaya. Wengi walionyesha hofu kwamba nchi yao inaingia katika kutengwa kimataifa, huku wengine wakikaribisha uwezekano wa vikwazo kama hatua muhimu ya kulinda raia, na wakisifu hatua ama maoni ya wabunge hao wa EU wa kutaka uchaguzi urejelewe chini ya uangalizi wa kimataifa. Hashtagi kama vile za Samia must go, hashtagi za Tanzania masaka na hashtagi za Free Tundu Lissu ziliweza kutawala mazungumzo hadi usiku wa manane siku ya jana. Shinikizo linaloongezeka kutoka kwa EU na wabunge wa Ulaya pia liliibua hisia kutoka kwa wanaharakati kote barani Afrika, haswa Tanzania, ambao walilinganisha hali ya Tanzania na migogoro ya hapo awali inayohusiana na uchaguzi katika eneo hilo. Wengi walisema kuwa shinikizo la kimataifa lililoratibiwa linaweza kuzuia umwagaji zaidi wa damu na linaweza kuleta haki katika uchaguzi uliofanyika. Kwa baadhi ya vijana wa Kitanzania, mjadala huo uliwapa matumaini mapya kwamba ulimwengu haujasahau mapambano yao. Ndani ya Tanzania, serikali iliendelea kutetea msimamo wake, ikishikilia kuwa uchaguzi huo ulikuwa halali na wa amani, isipokuwa kwa kile ilichokitaja kuwa ni matokeo ya pekee yaliyochochewa na makundi ya upinzani. Hii inatofautiana na wabunge wa Ulaya ambao wanasema uchaguzi huo haukuwa wa haki na wanataka uchaguzi huo urejelewe chini ya uangalizi wa kimataifa. Hata hivyo, upande mwingine, maafisa wa serikali walisisitiza kwa taasisi za serikali zimesalia kuwa na nguvu na uwezo wa kusuluhisha mizozo ya ndani bila uingiliaji wa kigeni. Hata hivyo, wakosoaji walisema kuwa hakikisho hizi hazina uzito tena kutokana na ukubwa wa ukandamizaji ulioandikwa. Wakati bunge la Ulaya huko EU likijiandaa kupiga kura leo tarehe 27 Novemba, waangalizi walionya kuwa matokeo hayo yanaweza kurekebisha uhusiano wa EU na Tanzania kwa miaka mingi. Kusitishwa kwa fedha za maendeleo kungeathiri sekta muhimu ikiwa ni pamoja na afya, utawala na miundombinu. Wanadiplomasia walikiri kimya kwamba kukataa kifurushi cha msaada kungewakilisha mojawapo ya karipio kali zaidi EU imetoa kwa serikali ya Afrika katika miaka ya hivi karibuni. Huku usikivu wa kimataifa ukizidi kuongezeka, hali inayozunguka mgogoro wa baada ya uchaguzi wa Tanzania imekuwa ngumu na tete. Mtazamaji, nijuze maoni yako kuhusiana na maoni haya ya wabunge wa Ulaya dhidi ya Samia Suluhu na serikali yake. Like video hii kisha subscribe, alafu gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.